level. Kwingineko, mbunge wa Kipkelion Mashariki Joseph Cherorot ametaka mahakama kusimamisha utekelezaji wa mpango wa matibabu wa SHIF uliokusudiwa kubadilisha mpango wa NHIF. Akizungumza wakati alipowatembelea na kuwasaidia wazee katika eneo la Kipsigor, mbunge huyo amesema kwamba serikali ya Kenya Kwanza bado inatekeleza mpango huo unaokusudiwa kuwahitaji wa Kenya kwa afya zote nafuu. Aidha, ametoa wito kwa mahakama kuzingatia maslahi ya umma kabla ya kuamua mambo yanayohusu umma kwa jumla. Na nasema kwamba lazima tuende mambo ya digitali kwa mambo ya SHIF. So ningependa kusema kwamba tumekuwa na watu walienda kotini, lakini hiyo haiwezi kutuzuia. Ningependa kuwapili to the courts kwamba kuna mambo ambayo yanahusika na wananchi. Tafadhalini kotini, wale ambao wanahusika kwa mambo ya kupata kesi, hakikisha kwamba kuna yale mambo ambayo yanahusu wananchi, na vile inahusu wananchi usiingilie. Kama hii mambo ya SHIF inafanya Mkenya, kila Mkenya apate kupata matibabu, apate kupata mambo ya dawa kule hospitali bila shida yote. Na viongozi na wafuasi sugu wa chama cha ODM katika kaunti ya Kilifi sasa wanataka